Ndugu wanaushirika, kuhusu malipo ya wakulima ambayo na kwa bahati nzuri wengi walionitangulia wameyazungumza hapa, ni moja kati ya eneo ambalo tumekuwa na ukakasi mkubwa sana. Naendelea kuomba na kusisitiza, na mwisho nitatoa maelekezo kwenye hili, kwamba kwa wale wote ambao hawajafanya malipo kwa wakulima wafanye hivyo mara moja, lakini kwa wale pia ambao hawajafanya malipo katika zile tozo za halmashauri wafanye hivyo mara moja. Na kwenye hili ningeomba bodi mvae viatu vyenu, mvae viatu vyenu kuanzia mwanzo wa msimu mpaka mwisho wa msimu. Haina ufahari wowote tena kuendelea kila siku nyinyi kupokea simu zetu za kusukuma AMCOS haijalipwa, chama cha ushirika hiki kimelipa robo, kampuni fulani imelipwa robo na nini. Muondoe hii, vaeni viatu vyenu, na maelekezo sio maelekezo, ushauri uliotoka mwanzo na mimi naungana nao moja kwa moja. Na katika kuungana nao ushauri, mimi nitashangaa kuona kwamba yoyote anayedaiwa hata iwe ni shilingi 2 mtamruhusu tena kuja kuwa mnunuzi katika msimu huu unaoanza. Na kwenye hili nataka niwahakikishie TTB na wale wanaowadai, mnatupa kazi ngumu sana, kwa sababu katika hali ya kawaida unakuta chama, mimi kwa mfano kule Kaliua kuna chama kilikuwa hakijalipwa mauzo ya mwaka huu msimu mzima, lakini pia mwaka huu watu wamelima vizuri. Je, tunategemea kwamba wakulima watapeleka tena kwenye chama au watatorosha mzigo? Hata ningekuwa mimi ningeanza kutafuta mbadala. Haiwezekani mwaka mzima nimekaa shambani, nimekwenda nimeweka nguvu zangu kule, alafu mwaka mzima sijalipwa hata senti moja, lakini wakati huo wote na mwaka huu nimelipa, alafu unategemea mimi nitapeleka tena mazao yangu katika mtiririko ambao mfumo unatutaka. Tafsiri nyepesi ni kwamba mnatupa kazi nzito ya sisi kutokulala kuhakikisha tunazuia watu kutorosha tumbaku. Mnatupa kazi nzito ya sisi kuhakikisha tunakuwa hatulali, kulinda wakulima wasitoroshe. Na wakati mwingine unamkamata mkulima, lakini unamkamata ni kwa sababu ya utaratibu, lakini ndani ya moyo hata wewe roho yako inakuuma. Anakuambia mimi nimelima mwaka juzi kwenda mwaka jana sijalipwa senti 5, mwaka huu na huu mzigo. Wakati huo sisi tumetoa maelekezo kwamba kila mtu apeleke watoto shule, na anasema juzi umetuletea taarifa na tangazo la kupeleka watoto shule, hatujalipwa. Mimi bora nikauze hii nipate kidogo senti ya kuweza kununua uniform na daftari. Nataka niwaambie mnatuchosha. Na kwenye kikao hiki maelekezo ambayo nimesema ni kwamba baada ya kikao hiki kwa wale wote ambao makampuni, ukijua unadaiwa ndani ya mkoa, sio katika hii mikoa mitatu tu, ama katika hizi wilaya 3 tu, ukiwa unajua una deni katika mkoa huu, baada ya kikao hiki tunabaki Magefa, Famous Rock sijamsikia na wenzako, tunabaki. Hawa wakiondoka sisi tubaki hapa kwa sababu tuelewane sasa vizuri, na hakika tutaelewana. Ndugu wanaoshirika, kuna jambo lingine moja ambalo liligusiwa kidogo, nalo hili ni la bei. Wote tunatambua kwamba msimu uliopita tulifunga na bei ya dola
2.1, lakini sasa kuna mdondoko kidogo wa bei umefika dola 1.95. Kwanza naomba kwa heshima kabisa nimshukuru sana waziri wetu wa kilimo, lakini pia nimshukuru na zaidi Mheshimiwa Rais, kwa sababu tayari pameanza kutoka maelekezo ya namna ya sisi viongozi kukaa ili kuweza kuziba ili kuweza kuvuka vizuri hapa, maanake vinginevyo kuvuka hapa patakuwa pana kazi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba kuna juhudi kubwa zinafanywa na Mheshimiwa Rais, kuna juhudi kubwa na mzigo mkubwa amekwisha pewa waziri wa sekta husika na ameanza kulifanyia kazi vizuri. Kwenye hili nitaomba pia, kama kutakuwa kuna maelezo ya ziada tutatoa, wahusika watatoa, lakini ningeomba tuendelee kuwa na kautulivu na tutakuja mbele yenu kuwapa taarifa halisi. Si vizuri sasa wakati kuna mchakato mwingine unaendelea na sisi tukaweka malumbano hapo katikati. Kuna swala la bima, Kwenye swala la bima niliona wajumbe wa TIRA, naomba tusimame. Nafasi ya kuzungumza mtapewa, naomba tusikilizane. Hebu simameni, sijasema mkae mama, nilisema msimame. Na nyinyi mnatuchelewesha kwenye hili swala. Na nyinyi vaeni viatu vyenu, hakikisheni tunavuka. Jambo moja tunajadili miaka miwili, miaka mitatu. Haiwezekani. Kaeni. Hakikisheni kuwa tunavuka vizuri. Kuna kampuni moja inaitwa nini? Inaitwa Win Trust. Sio wapo? Hakikisheni na nyinyi mnatuvusha vizuri. Na pale penye mkwamo hakikisheni mnatoa taarifa, kwa sababu hatuwezi kuendelea. Kwa mfano, haya mambo tunayozungumza yasipotatuliwa, mimi chama hiki mkinialika mgeni rasmi mwaka ujao siji. Amezungumza mwenyekiti wa chama mkoa, wamezungumza waheshimiwa wakuu wa wilaya waliomtangulia hapa, kwenye kusisitiza haya. Tukiona tu kwamba haya mambo hamja yafikisha mwisho, binafsi wala msiniite, kwa sababu sitakuwa. Hatuwezi kuwa jambo kuanzia 2024, 2025, 2026 tunajadili jambo hilo. Lazima tuhakikishe tunafika mwisho. Na kwenye lile la utegemezi ambalo nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, ulilizungumzia vizuri mno, kwa sababu andiko zuri lolote la mradi ambalo linahusisha wewe kupata fedha, tamati yake huku mwisho lazima lionyeshe ni namna gani utaendelea kujitegemea. Huwezi kuwa na andiko ambalo linakuonyesha kwamba wewe utaendelea kukopa mpaka mwisho wa dunia. Hiyo hakuna andiko zuri la hivyo. Kwa hiyo andiko zuri ni lile ambalo unaonyesha kwamba sasa nitakopa hiki, huenda mwaka ujao nikapunguza kwa sababu nitakuwa na akiba hii, hivyo na kuendelea, na tutakapofika mwisho utasema sasa nitakuwa najitegemea mimi mwenyewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye lile ambalo ulitangulia kulizungumzia, mimi nakupongeza na nakubaliana na wewe kabisa, na tunakubaliana na mapendekezo pia yaliyotolewa na mjumbe mmoja aliyeongea kwamba kikao hiki safari hii kitoke na maazimio, lakini na maazimio tunayotoka nayo lazima yale maazimio ambayo yanatekelezeka, na tuende tukayasimamie wote. Na itakuwa ni vyema sana kama tutaweza kupimana kwenye yale maazimio ambayo tutakubaliana kwenye kikao hiki ambacho tumekifanya ndani ya ukumbi huu. Vinginevyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nikupongeze
ninatambua mna baadhi ya miradi ambayo mmeendelea kuifanya. Hongereni sana. Niwapongeze kwa namna ambavyo mnajaribu kushirikisha, kuangalia namna gani tunaweza tukalinda mazingira. Hongera sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nilipokaa nikajaribu kuhesabu matofali ya huu ukumbi, na pia baadaye nikajaribu kuhesabu bati za huu ukumbi, na nikatafakari kelele ambayo tunaitoa kwa wanafunzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani mmenielewa. Ni vyema ukajipanga. Hiki chama na hao wajumbe wote hatuwezi kushindwa kujenga ukumbi wetu kama huu tukawa tunafanya vikao vyetu sherehe nzuri. Haina tija sana leo sisi watoto wamepewa likizo au sisi ni kitu gani, sisi kufanya mkutano ndani ya mazingira ya shule. Hilo linaenda sambamba hivyo hivyo. Mkutano ujao kama utakuwa unaufanyia kwenye shule, usinialike. Ndio tuende na yale mambo kwamba sasa tuhakikishe tunakwenda step kwa step. Tupimane kwa hivyo. Tusijipime kwa kuongeza bei tu ya zao. Ndugu wanaoshirika, kabla ya kuhitimisha, na wakumbusha umuhimu wa kufanyia kazi hoja za mkaguzi wa nje. Hakikisheni mna kuzifanyia kazi hoja kwa kiwango kikubwa, kwa sababu natambua kwamba mna watu professional wa kushughulikia suala hilo. Lakini pia kwa upande wa vigezo vile, hakikisheni mnaendelea kusimamia upigaji marufuku kwa watoto kufanya kazi katika sekta yetu hii ya tumbaku. Angalieni namna bora ya kuimarisha mikopo. Lakini bahati nzuri Mheshimiwa Rais amewapa mtaji mkubwa wanaushirika. Mna benki yenu, kaeni na benki yenu. Hili wala siogopi kulisema. Kaeni na benki yenu. Na mwenyekiti, kwa sababu mimi sina siri, nitakueleza tu, nitawaeleza watu nilichokueleza. Alivyoinuka mtu wa CRDB nikashangaa kwamba kwa nini ameinuka mtu wa CRDB badala ya mtu wa benki ya ushirika katika kikao cha ushirika na wanaushirika wapo. Hakikisheni mnaongeza nguvu na mnatoa ushirikiano kuipa nguvu ushirika, kwa sababu ile ni benki yenu. Nadhani tumeeleweka. Kwa wakulima, jamani, yale mambo ya ngurai, ngalai, majafafa, hebu msitushughulishe mwaka huu na hilo jambo. Pelekeni ujumbe, hakikisheni watu wanaweka tumbaku safi, kutorosha kuwe kwa uchache sana kama tumeshindwa kudhibiti. Lakini tumekwisha kubaliana mimi na wakuu wa wilaya wenzangu, lazima kila mkuu wa wilaya atoe mfano kwa watoroshaji. Tukikukamata usije ukasema tuliambiwa tutoroshe kwa uchache. Tutakushughulikia. Kwa hiyo kawaambieni ndugu zetu, hakikisheni kila mtu anauza katika mnyororo uliopangwa na si vinginevyo. Majafafa tulipata simu nyingi sana mwaka jana, msimu uliopita. Wale waliotoroka mwaka jana, njia walizotumia tunazijua. Mwaka huu tutawakamata. Msijishughulishe na majafafa. Tuhakikishe kwa kila hali faida kubwa mkulima abaki nayo mkononi. Otherwise kuna siku tutakuja kufunga hili zao la tumbaku kama tunaendelea kukamua
hii ngazi ya chini ambayo ni ngazi ya uzalishaji. Kwenu benki kiongozi, kama mlivyojitambulisha CRDB, natoa message kwenu, lakini na kwa benki zingine zote. Nadhani tatizo hili linaweza likawa pia na upande huu. Hakikisheni msimu huu hakuna kusitisha mikopo. Mnampeleka mkulima mpaka katikati ya msimu, alafu mnamwacha hapo anahema. Kwa hiyo kwenu nyinyi benki kiongozi na benki zingine, hakikisheni mwaka huu hatumwachi mkulima njiani. Natambua kwamba kama ilivyo kwa wale ambao wanunuzi ambao hawajawalipa wakulima vizuri na ndani ya wakati, benki hizo hizo zitakazositisha, tutakaa kwenye kikao kingine, tutatoa maamuzi msimu ujao. Huenda na wewe usitoe tena mkopo ukisitisha mkopo wa wakulima. Kwenu wanunuzi, naomba endeleeni kutoa ushirikiano, na ushirikiano ambao nauomba kwenu nyinyi wanunuzi, shirikianeni sana na uongozi wa serikali ndani ya wilaya na ndani ya kata, mkiwa na maana kwamba kuna wakati hata kama mtaweza kuwezesha magari mawili matatu ya kuongeza nguvu za patrol, sisi tunaweza kuwapatia maaskari wetu mahiri wakatumia magari hayo kwa uadilifu, lakini lengo kubwa na faida kubwa itarudi kwenu. Kwa hiyo kwa wakati wote ambapo mtakuwa mnaona kwamba kuna maombi ambayo yamekuja kwenu wanunuzi, tafadhali naomba sana mshirikiane nao. Napoelekea mwisho, naomba sasa nyinyi pamoja na mimi, kwanza uendelee kumwombea sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ya pekee ambavyo pamoja na maendeleo mengine kwa ujumla, lakini amelitazama zao la tumbaku ndani ya mkoa wetu. Tuendelee kumshukuru. Kama mlivyoanza kupata tetesi, tutakuwa tuna kiwanda chetu hapa cha mbolea, maana yake bei itashuka na itatufikia kwa wakati, lakini ruzuku. Lakini kuna jambo zuri pia la bima bado liko kwenye process, lakini vile vile na lile jambo nililoligusia ambalo tayari amekwisha litolea maelekezo kwa waziri wa sekta kwamba lishughulikiwe vizuri, kuangalia namna gani tuna bridge out hapo kwenye bei ya 2.1 na 1.95. Mheshimiwa Mwenyekiti, utaniwia radhi kwa sababu bahati mbaya sijajaliwa kuwa na risala tamu. Hii ndio risala ambayo mara nyingi naweza kutoa, lakini nataka nikuhakikishie ushirikiano madhubuti kutoka kwa wakuu wa wilaya, lakini zaidi kwa kiongozi wetu wa mkoa ambaye ni Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ushirikiano tutautoa kwa hali na mali, lakini pia wakati wote mtakapoona kuna jambo mnahitaji msaada wetu, mtaweza kupata ushirikiano huu.